Bwana Mungu ni msafiri chini, niongoze Bwana Mungu ni msafiri chini, niwezeshe nyakati zote, niwe kiweponi mwako, nikichoka nipe nguvu, nguvu zako na ngao, nguvu zako na ngao. Katika jina la Yesu Kristo lipitalo kila jina, lenye uweza, mamlaka na nguvu, tunakushukuru, tunakuhitaji tena Baba yetu. Ni siku nyingine nzuri. Tuongoze Bwana Mungu, tupe nguvu zako na ngao yako, itukinge katika yote yaliyo ya uharibifu. Tuongoze katika kufikiri, katika kusema, katika kutenda. Tuongoze Roho mwema katika njia itupasayo kuiendea. Waongoze watu wako, wadogo kwa wakubwa, popote Bwana, ili wafuate njia ya kwako na si ya wao wenyewe au ya ulimwengu. Katika jina la Yesu tubariki tena. Roho mwema tufundishe neno lako hili, likapate kututia nguvu na kutuamsha tena fikra zetu. Tuwezeshe majira yote na nyakati zote. Neema yako Bwana Yesu ikawe pamoja nasi sasa na siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na kusalimu sana kwa jina hilo lipitalo yote. Karibu tupate neno la Mungu kutoka Zaburi ile ya kwanza, mstari wa kwanza. Nitasoma mistari kadhaa pale, tunaweza tukaisoma Zaburi yote ya kwanza. Neno la Mungu katika Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Mstari wa 6 wa mwisho. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Haleluya. Ujumbe hapa ni kwamba usikubali kukaa kwenye baraza ya wenye mizaha. Usipoteze muda. Okoa muda. Tujifunze kwa habari ya hekima ya kuokoa muda. Katika Agano Jipya anaelezea habari ya hekima ya kuokoa muda. Hekima ya kuokoa muda. Heri mtu yule anayekwenda katika njia ambayo ni haki. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mashauri au mipango ya watu ambao hawana haki mbele za Mungu. Ni heri usiende katika njia yao, wala kukaa pamoja nao katika mipango, katika mawazo yao, katika yote wanayoyapanga ambayo hayatakuwa na haki, wala hayatakuwa na kibali, wala hayampendezi Mungu. Usikae katikati ya watu wa namna hiyo. Usipoteze muda wako kukaa katikati au katika shauri la wasio haki. Wasio haki maana yake ni kwamba hawawezi kupata kitu kwa Mungu. Wana njia zao wenyewe, wana mipango yao wenyewe. Wewe usikae kwenye shauri la wasio haki. Usikae hapo, wala usisimame katika njia ya wakosaji. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Usikae kwenye njia yao, wala usikae kwenye baraza yao. Kuna mabaraza ya watu ambao wana mizaa na ambao
hawana haki, hawafanyi haki, hawatendi haki ya Mungu. Wanaweza wakatenda haki nyingine, lakini haki ya Mungu. Ni watu wa dhuluma, ni watu wapotoshaji, ni watu wa mizaa. Usikubali kupoteza muda wako kukaa na watu wenye mizaa. Ni vema ukakaa mahali penye watu wenye hekima na haki ya Mungu, ambao wanaifuata njia ya Mungu. Usikubali kupoteza muda wako. Usikubali kuchukuliana na watu wa namna hii ambao Biblia imetukataza. Inachotukataza Biblia lazima tuzingatie na tuchukue hatua. Biblia imetuzuilia, ni heri, na anasema wala usikae kwenye baraza ya wasio haki. Na tena ambao ni watu wa mizaa, watu wa mizaa, watu wa mizaa. Kwenye mizaa kuna kupoteza muda, kwenye mizaa kuna kuharibikiwa, kwenye mizaa kuna kupoteza, kwenye mizaa kuna hasara. Usikae kwenye mizaa, usikubaliane na watu wenye mizaa. Wewe ni kijana, linda maisha yako. Hata kama pia ni mzee, angalia, sababu kuna wazee wenye mizaa mingi. Usikae hapo. Biblia imetuzuia, tumekatazwa na neno la Mungu. Neno la Mungu chochote linalotuambia lazima tukizingatie, kwa sababu ni muhimu. Sasa wakati tulio nao ni wa kukomboa nyakati, muda. Si wakati wa kuchezea nafasi au muda. Ni wakati ambao natakiwa kukomboa wakati. Wakati umewekwa na Mungu, na tukitumia muda vibaya tunaingia kwenye dhambi. Chochote alichotupa Mungu tukikitumia vibaya tunakuwa mawakili wabaya. Tumia muda vizuri, usitumie muda vibaya. Usitumie muda kukaa kwenye majadiliano ya hovyo, wala kwenye mabishano ya hovyo, wala kwenye vitu ambavyo havikupi faida. Kuna vijana wengi ambao sasa hivi wanakaa kwenye vitu ambavyo haviwapi faida. Unacheza sio, wanaita pulu, sio nini, kila wakati uko hapo. Usikae kwenye vitu ambavyo havikupi faida. Angalia hicho unachofanya kina faida kwako, kinaleta baraka kwako, kinakuunganisha na Mungu. Kwanza kinakubaliana na neno la Mungu, lakini pia kinakuletea faida nzuri ambayo inamtukuza Mungu. Kwa sababu unaweza ukapata faida, lakini faida ambayo ni mbaya, faida ambayo imepatikana kwa dhuluma. Usipate faida ya dhuluma, pata faida yenye haki ya Mungu. Kwa hiyo angalia sana, lolote ulifanyalo, lolote unalolitenda, hakikisha kwamba linakupatia faida, lina manufaa na wewe. Kama halina manufaa na wewe, liweke pembeni. Kijana unayenisikiliza, hakikisha unachokifanya ni jambo au ni kitu ambacho kitakuletea baraka, kitakuletea faida, kitaleta manufaa mazuri kwako, ambayo pia Mungu atayafurahia. Kimbia baraza ya wenye mizaa, usikae hapo. Na mtu ambaye anakimbia baraza ya wenye mizaa, na ambaye haendi katika shauri la wasio haki, na ambaye amejitenga huko, hapa tunaonyesha faida kubwa ambayo anaipata. Anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Tafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Tumia muda wako mwingi kutafakari sheria ya Bwana, neno la Mungu. Tafakari ujumbe wa neno la Mungu. Kuna vitu vingi. Ukiingia kwenye YouTube channel, kuna watumishi wengi, kuna mahubiri mengi, kuna vitu vingi sana. Kuna nyimbo nzuri za kusifu, za kumsifu Mungu. Bora ukasikiliza hizo kuliko vitu ambavyo havikupi faida, wala ambavyo havikujengi. Uwe na vitu ambavyo vinakujenga nafsi yako, mwili wako, kiroho na kimwili, vinakujenga au vinakutia baraka. Kinyume na hapo, viweke pembeni, kwa sababu vitakupotezea muda. Usikubaliane na vitu ambavyo vitakupotezea muda. Usikubaliane na vitu ambavyo vitakucheleweshea mafanikio. Uwe na kitu ambacho kitakuletea mafanikio, kitakuletea kufanikiwa na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa usikilizae wakati huu. Lakini anasema katika mstari ule wa pili, anasema mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa. Angalia mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ndivyo alivyo mtu ambaye anatenda haki, anakwenda kwa muda, analinda muda, anaokoa muda, hachezei muda, lakini amekataa mambo ya mizaha.
Mtu wa namna hii Biblia inasema ni sawa sana na mti uliopandwa kando kando ya maji, mahali ambako kuna ubichi ubichi mara zote, na hata wakati wa ukame haunyauki, haudondoshi majani. Yaani maana yake uko ni mbichi mara zote, uko hai, umependeza. Ndivyo alivyo mtu ambaye ni mtenda haki, asiyependa mizaa, asiyeka kwenye baraza la wasio haki, au tuseme kwenye baraza, anakaa mahali ambako panafanya haki ya Mungu. Huyu mtu anafananishwa na mtu ambaye anayatenda mapenzi ya Mungu, mtu ambaye mara nyingi anatafakari sheria ya Bwana. Biblia inamsema au namweleza ni mtu ambaye atafanikiwa sana. Kwa hiyo endelea kuwa mtafakari wa kuitafakari sheria ya Mungu, neno la Mungu. Neno la Mungu ni sheria ya Mungu. Maagizo ya Bwana ni sheria yake. Tafakari neno lake, tafakari sheria yake. Usitafakari mambo mengine ambayo hayakuletei faida, hayakuletei baraka, hayakuletei uhusiano mzuri na Yesu. Yaweke pembeni, tafuta mambo ambayo yatakuletea faida, yatampendeza Mungu, ili uwe ni mtu mwenye kupata faida, ambaye ni sawasawa na mti. Hutanyauka wakati wa ukame, wakati wa hari, wakati wa taabu, wakati wa vita. Utajikuta uko salama na ushindi ukiendelea kushinda. Utafananishwa na mti mzuri basi kuwa kama mti, kwa maana ya kuikataa mizaha, kuondoka kwenye baraza ya watu wenye mizaha, kuondoka kwenye maisha ya namna hiyo, na usiende katika njia yao. Nenda katika njia ya haki, usiende katika njia ya dhuluma. Watu wengi wanafanya mambo ya dhuluma. Watu wanatafuta maisha kwa nguvu na wanapenda dhuluma. Usipende dhuluma, usijipatie mali ya dhuluma, usijipatie mafanikio ya kudhulumu au kudanganya. Jipatie kwa kweli, kwa sababu Yesu Kristo ni kweli. Taifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru kabisa. Haleluya. Sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Yaani watu wasio na haki na walio na mizaa watapeperushwa. Mambo yao hayawezi kusimama, hayawezi kukaa, kwa sababu njia zao ni njia za uongo, udanganyifu. Na Mungu hayupo katika njia zao. Mungu hakai katika njia za wasio haki, wala Mungu atembei wala hazilindi njia zao, wala hata yalinda mambo yao. Mambo yao hayatakuwa sawa sawa wala salama, kwa sababu Mungu hayupo hapo. Wao wamejichagulia njia zao wenyewe, na wao ni watu wanaoenda katika sheria ambayo si ya Mungu na ambayo inapingana na Mungu. Mungu hawezi kukaa hapo wala kuwalinda wala kuwasaidia. Sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa 5. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa hiyo anasema wasio haki hawatasimama hukumuni. Kwa hiyo mtu asiye na haki hataweza kusimama kwenye hukumu, hata kuwa na uwezo wa kusimama. Hana ujasiri wa kusimama. Kwa nini hana ujasiri? Kwa sababu hana haki, hana kweli, ndani yake iko dhuluma. Roho ya dhuluma itamfanya kushindwa kusimama, na ikiwa atajifanya kusimama, lazima ataanguka, kwa sababu kweli ya Mungu ikisimama ina nguvu kuliko dhuluma, kuliko uongo. Kweli ya Mungu ikisimama ina ujasiri. Lakini mwenye mizaha hawezi kuwa na ujasiri wa kusimama, hawezi kuwa na ujasiri wa kuendelea. Atashindwa kwa sababu amezoea mizaha. Waliozoea mizaha, mambo ya utani, mambo yasiyo na heshima na kumtukuza Mungu, hawezi kuwa na ujasiri wala uvumilivu. Atakosa uwezo, ataondoka, atakimbia. Naam. Bwana Yesu aendelee kukubariki na kukusaidia. Anasema kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana anaijua njia ya wenye haki, maana yake atailinda pia njia ya wenye haki. Anaijua. Kama anaijua, ataiwekea ulinzi, atakuwa anaitazama. Na mambo ya Mungu yanapita kwenye haki. Yeye ni wa haki. Mambo ya Mungu yanapita njia ya haki.
Mambo ya Mungu yanasimama katika ujasiri. Mambo ya Mungu hayana mzaha. Ni siku hizi ninasikitika, wakati mwingine kuna watumishi wa Mungu ambao wanafanya mambo ya mizaa madhabahuni. Mtumishi wa Mungu ni wakati wa ibada, alafu anaongea vitu vya mizaa madhabahuni, mambo ya utani kwenye madhabahu, saa ya ibada, hata kama si saa ya ibada, hata kama wewe ni mtumishi uko peke yako kwenye madhabahu. Madhabahuni, mahali pa Mungu, si mahali pa kufanya mizaa, si mahali pa kufanya utani. Kama unasema jambo la kuchekesha watu lenye maana, si vibaya, najua, sababu watu wanatakiwa furahi, lakini angalia hilo jambo iseli kawa ni jambo tu halijengi. Lazima liwe linawajenga, lazima liwe linawajenga katika mapenzi ya Mungu. Wao sio wanacheka tu, lakini hawacheki katika kujengwa rohoni. Haimpendezi Mungu, haimpendezi Mungu. Hakikisha ambalo unalifanya kwenye madhabahu, tumia muda vizuri, kwa sababu Mungu anataka kuponya nafsi za watu wake, na wako watu wengi wamekuja hapo kuponywa. Kwa hiyo usifanye mzaha kwenye madhabahu, usifanye mambo ya utani kwenye madhabahu, usifanye. Kuna watu wanaleta stori nyingine za ajabu. Yako mafundisho mengi sana kwenye Biblia ambayo mpaka Yesu anarudi inawezekana hatutaweza kuyamaliza. Ni mengi, Biblia ina ufunuo mpana. Sasa nashangaa kwamba unakosaje kusimamia kwenye neno. Unapata wapi maneno ya utani kwenye madhabahu? Wewe Mkristo usio na maneno ya utani ndani yako, usio na maneno ya hovyo. Uwe na maneno yaliyonyoka, uwe na maneno yaliyo na neno, uwe na maneno ya staa, uwe na maneno yenye baraka. Bwana asifiwe. Bwana anaijua njia ya wenye haki, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Njia ya wasio haki itapotea. Njia wanayopita kuhubiri, njia wanayopita kumtumikia Yesu, njia wanayopita katika kuishi maisha wanayoyaishi, wanaishi katika njia ya namna gani? Wanapita katika njia ya namna gani? Mambo yako unafanikiwa kupitia njia gani? Kwa sababu kama ni njia isiyo ya haki, maana yake Mungu hakuwepo. Na kama Mungu hakuwepo, hilo ulichokipata, hiyo faida haina Mungu. Kama haina Mungu, itapotea. Baraka ulizozipata kama hazina Mungu, zitapotea. Kama ukuzipata kwa njia ya kweli ya Mungu, zitapotea. Chochote ulichokipata kinyume na Mungu, ambacho hakina baraka za Mungu wala ulinzi wa Mungu, wala hakikupatikana kwa njia ya Mungu, uwe na uhakika kitapotea, kitaharibika, hakitasimama. Pata kinachotokana katika njia ya Mungu, nacho kitasimama imara, salama, na maisha yako yatakuwa ya baraka kabisa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tusome tena katika Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Ninataka kusoma mstari wa 16, tusome na wa 15 kwanza. Tuanzie wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16. Mkiukomboa wakati. Anasema, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu zamani hizi au nyakati hizi ni za uovu, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Tuwe na hekima ya kukomboa wakati, tuwe na hekima ya kulinda muda, tuwe na hekima ya kusema, tuwe na hekima ya kuenenda katikati ya dunia yenye watu wengi ambao wana mizaa, wana mambo ya utani, wana mambo mengi ya hovyo, wana mambo mengi ambayo hayana maana. Wewe Mkristo, kuwa makini, tembea kwa hekima na okoa muda. Usikubali kutumia muda wako kwa vitu vya hovyo. Angalia unachokiendea, angalia ulipokaa, angalia uliposimama, angalia unachokifikiri kinakupa faida, kina ushirika na Yesu au hakina. Kama hakina, ondoa ndani yako, kitupe nje. Fuata chenye kuleta baraka. Enenda kwa hekima, si kama wasio na hekima, na kukomboa wakati, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni za uovu. Katika uovu, ndani ya mizaa kuna uovu. Rudi kule sasa, ndio utaona lile neno kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, na hakuketi barazani pa wasio
Barazani pa wenye mizaa. Hakuketi barazani pa wenye mizaa. Hakukaa kwenye baraza ya wenye mizaa. Baraza ya wenye mizaa, au niseme baraza ya watu wa utani utani, watu wa masiara. Baraza hiyo kuna uovu. Lazima kutakuwa na uovu. Lazima kutakuwa kuna dhambi. Kwa hiyo usikubali hilo baraza. Komboa wakati. Ukikaa hapo unapoteza muda. Ukipoteza muda maana yake unaingia kwenye dhambi. Kwa sababu muda tumepewa ulete faida. Muda ni sawasawa na talanta. Muda ni moja ya talanta tuliopewa. Talanta yako ya muda itumie vizuri ili muda usipotee. Dakika zisipotee. Nyakati, miaka isipotee. Na ndio sababu utaenda kusoma kwenye Yoeli, utaona Yoeli sura ile ya pili mstari wa 25 ninaamini, wa 25, 26, 27 ukiendelea, anasema Mungu anasema nitarudisha yaliyoliwa. Kwa nini anarudisha? Kwa sababu anataka kisipotee kitu. Juzi tukapata kwenye Ufunuo sura ile ya 3. Anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakupokonya, akakunyang'anya taji yako, kile ulichopewa. Maana yake linda. Sasa usipolinda kitachukuliwa, lakini ukikaa na watu wa mizaa kitaibiwa. Dunia tulio nayo ina mizaa mingi, ina watu wenye udanganyifu mwingi, ina watu wenye ujanja, wako na kona nyingi, paka ndani ya wakati mwingine mahali pa kanisa. Kwa makini hapo kanisani, kwa sababu ibilisi atakuja, ataleta kitu kitakachotaka kupoteza. Mahali pa kanisa ni mahali pa kuwa imara, makini, pa kufanya vitu ambavyo vinaleta utukufu wa Mungu na watu wabarikiwa hapo. Kwenye familia yako pia, kwenye nyumba yako, sio mahali pa mizaa. Usikubali mambo yasio na maana. Lazima hilo jambo liwe na maana kwako. Hakikisha linaleta maana nzuri. Hakikisha linakuletea baraka, linakufanikisha. Mungu akusaidie kuweza kutumia hekima yake vizuri katika kulinda muda na katika kutumia vitu alivyotupa: muda, dakika, siku, miezi, nyakati, hewa, upepo, ardhi na vyote alivyotupa. Tuendelee kuomba ili tujue kuvitumia na tuvitumie kwa wakati sahihi na tuweze kukomboa wakati. Tusiache wakati ukapotea. Wakati usipotee bure. Usipoteze muda. Tafuta. Kama una kazi, chukua Biblia, soma. Au ingia kwenye maombi. Au tembelea hata mgonjwa, alafu uongee naye na umuombe. Tafuta kitu ambacho utakifanya. Naamini huwezi ukakosa. Tembelea hata wagonjwa hospitalini au nyumbani. Nenda mahali ambako wamekusanyika watu wanafanya mambo mengine, waambie na wapa neno la Yesu. Wakikukataa, ondoka, nenda pengine. Usitumie muda wako ukapotea bure. Bwana akusaidie katika kujaa hekima, hekima ya kuokoa muda, hekima ya kutumia muda vizuri, hekima ya kutumia muda vizuri, hekima ya kutumia tulivyopewa vizuri. Kwa jina la Yesu ujazwe hiyo. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe na fadhili zake ziwe pamoja nawe. Na una maumivu moyoni, una ugonjwa, una taabu, au ulipoteza muda, au kuna namna umejikuta unakaa kwenye watu wa mizaa, sasa ondoka. Tunaingia kwenye maombi na muombe Bwana akurehemu, akusamehe. Na sasa rudi kwenye wakati wake, kwenye mapenzi yake. Rudi sasa na kuendelea kutafakari njia yake. Rudi sasa katika kusudio alilokusudia. Rudi kwenye neno. Rudi kwenye njia ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tuongoze tena, tuongoze. Asante kwa neno lako, asante kwa ujumbe huu. Naomba baraka zako na fadhili zako ziwe na kila mmoja anayeusikia sasa na miaka ijayo na siku zijazo. Saa yote anapopokea ujumbe huu, ujaze neno lako likajae moyoni mwake. Ujaze nguvu na hekima ndani yake kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa uweza wako. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji, unaweza ukaunyosha mkono wako juu ukasema pamoja nami: Bwana, ninakushukuru kwa wema wako. Bwana, ninakushukuru kwa fadhili zako. Bwana Yesu Kristo, asante kwa kuwa neema yako ni kuu. Ninaomba unisamehe pale nilipokaa kwenye mizaha.
Ninaomba unisamehe pale nilipofanya mizaha. Ninaomba unisamehe pale nilipoacha kutumia muda vizuri. Tamka tena pamoja na mimi mpendwa. Sema, Bwana Yesu, nijalie sasa, nijaze hekima yako, niutumie muda vizuri, niweze kufanya yaliyo ya baraka na yenye kuleta faida. Niongoze katika njia yako Bwana Yesu, nivute nitoe katika njia ya wasio haki. Niongoze katika njia yako yenye haki. Bwana Yesu Kristo, nijaze na uweza wako na nguvu tele wakati wote. Roho mwema nijaze, niongoze katika njia iliyo sawa. Roho Mtakatifu nijaze, niondolee hofu, uoga na mizaa ndani yangu. Nijaze ujasiri na ushujaa na hekima na ufahamu na maarifa ya rohoni. Asante kwa pendo lako. Endelea kuomba na endelea kuomba pamoja na mimi sasa. Nguvu zake aliye juu zikatawale maisha yako. Na ikemea roho ya mizaa kwa jina la Yesu kwa vijana. Na ikemea roho ya mizaa kwa jina la Yesu. Na ikemea ile nguvu ambayo imekamata vijana wengi, wanapoteza muda, wanashindwa kutumia muda vizuri. Na kemea ile nguvu ambayo ni adui inayopoteza muda, inayowafanya wakae kwenye mambo ya aibu, mambo yasiyoleta heshima na utukufu mbele za Mungu. Ninaikemea ile nguvu ya adui inayowadanganya vijana ambao wengi wameshikiliwa katika njia isiyo ya haki, katika mizaa, katika mambo ambayo hayana utukufu wa Mungu. Ninaiangusha hiyo mamlaka katika jina la Yesu. Ninaharibu hiyo mipango kwa jina la Yesu. Bwana wa utukufu, nguvu zake zikakuwezeshe sasa kutoka hapo ambako umekaa pasipo sawa, njia ile isiyo ya haki, ukaondolewe sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninawaombea na wale waliokaa katika haki na wanaoenda katika njia ya haki, ukawabariki na neno lako likafanye au likatimize yale mapenzi yako ambayo Bwana umesema, ambao wanaoenda kwenye njia ya haki na wenye haki Bwana ni sawa na mti uliopandwa kando ya maji, ambao unaeneza mizizi yake na majani yake hayanyauki, nao unazaa matunda kwa wakati wake. Ninaomba watu wako ambao wamefanya sawasawa na neno lako, wamekutegemea, wamekuamini Bwana, umesema watazaa, wataongezeka na hawatanyauka. Ninaomba sasa ukawatie nguvu, ukawatie nguvu, ukawatie nguvu, ukawarudishie tena furaha yao na amani yao. Wengine hawakujua na walishindwa hata kuendelea kuomba. Ninaomba warudishie uwezo na nguvu za kuendelea kuomba, waendelee kustawi na kuzidi katika Bwana, waendelee kustawi na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, walionyang'anywa haki zao, Mungu wa haki, wewe ni mwenye uweza na haki, warudishiwe haki zao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, waliopotezewa muda kwa namna za shetani, naomba nao wakarudishiwe ule muda, wakarudishiwe karama na vipawa, wakarudishiwe ile talanta tena. Neema yako ikawalinde, ikawavike, ikawavushe pale waliposhindwa katika jina la Yesu Kristo. Waliojaa magonjwa na huzuni na uchungu, ninaamuru kwa jina la Yesu yavunjike, yayeyuke hayo ya kipepo ya giza, yaanguke na kutoka mbele yao, juu yao. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba wajalie amani na furaha, ninaomba wajalie uwezo na nguvu, ninaomba ziponywe nafsi zao na roho zao kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninaomba wakajazwe sasa afya njema na uzima, nguvu za mauti ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uovu iwaachie, roho ya mauti itoke juu yao. Ninawaombea walio mahospitalini na majumbani, wale wagonjwa, wale wanyonge na wadhaifu, Bwana watetee. Wale ambao wameandaliwa kudhulumiwa haki zao, Baba, naomba uweza wako ukawajalie ili haki zao zipatikane, wasidhulumiwe haki zao katika jina la Yesu Kristo, wakarudishiwe baraka zao, mali zao, haki yao na kile kilicho chao kwa jina lako Yesu Kristo. Ninaomba utusaidie Bwana, tujazwe na hekima ya kuokoa muda. Kila mmoja tuendelee kujazwa na kuwezeshwa katika hiyo hekima ya kuokoa muda. Hekima yako Mungu itakayotuwezesha kuokoa muda, kutumia muda vizuri, kutumia majira vizuri, kutumia vitu ulivyotupa vizuri. Tujalie hekima yako Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu mwema, tujaze, tujaze, tujaze ufahamu wetu, fikra za kila mmoja, vijana na wazee,
wakatambue, wanawake kwa wanaume wakajue jinsi ya kutumia muda vizuri, tukaendelee kufahamu jinsi ya kutumia muda vizuri na kukaa mahali ambapo pana sheria yako na sauti yako. Tuondolewe katika zile njia ambazo si za haki kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuponya, asante kwa kuokoa, asante kwa kubariki, asante kwa kurudisha tena uweza wako. Endelee kumtetea mtu huyu Bwana katika hali aliyo nayo, mpe tena nguvu na uwezo, mrejeze tena. Endelea kubariki, endelea kutakasa. Wewe ni mwema na mwaminifu. Endelea kuliponya taifa letu, endelea kuliponya taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania liendelee kuwa ni mali ya kwako Bwana, nawe ndio Mungu wake, Mungu mtakatifu na Mwokozi. Wewe ndio wa Tanzania, Yesu Kristo. Tanzania endelee kuwa mali yako, na damu yako iliyomwagika kwa ajili ya Tanzania, hiyo damu ikaendelee kunena mema. Na wale wanaotafuta kumwaga damu nyakati hizi za uchaguzi na hata wakati wote katika taifa hili, Baba, njia zao na zikatizwe na wakose njia, wakose uwezo na nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Tanzania endelee kuwa Tanzania yenye nguvu zako na utukufu wako. Baba, ibariki na kuiponya Tanzania. Bwana, liponye kanisa lako, endelea kulijenga katika nguvu ya Roho, katika uweza wa jina la Yesu. Kanisa lako listawi na kuongezeka. Bwana, endelea kutujenga, tupe watumishi wako kuwa na utulivu na unyenyekevu, tusiwe katika mizaa wala mambo yasio kupendeza wala yasio haki, katika jina la Yesu. Ninaomba fadhili na rehema zako, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wangu na Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Mkono wako tusaidie, mkono wako ukafanikishe, ukawezeshe, katika jina lako Yesu Kristo. Watazame watu wako walio katika mateso, walio katika unyonge na huzuni, wajaze nguvu na uweza wako, wavushe kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo. Wajaze na hekima ya kuendelea kujua na kutambua kwamba wewe ni mwenye kuwapenda, nawe ni mwenye uweza mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya huruma zako na fadhili zako. Bwana, tusaidie. Bwana, tuongoze, twende katika njia yako, twende katika haki, tufanye yaliyo ya haki, watu wako wafanye yaliyo ya haki. Dhuluma isipate nafasi kwa jina la Yesu. Dhuluma isipate nafasi kwa jina la Yesu. Bwana, tupe kufanya yaliyo ya mapenzi yako majira yote na siku zote, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Mungu akubariki, akuangazie na nuru za uso wake, akufadhili sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Karibu kwa ajili ya sadaka, na tuombe kwa ajili ya sadaka, ibada na sadaka. Bwana, bariki kila mmoja, waliotoa na wanaotoa na watakaotoa. Bariki sadaka zao sasa. Bariki kila mmoja, muongeze, mzidishe kwa uweza wako na nguvu zako, kwa kuwa wamekubali kuendelea kuitenda kazi yako. Bwana, usiwapungukie wala kuacha, endelea kwa pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuongeze na kuzidisha kwa mkono wake wenye nguvu na uweza, sasa na siku zote, katika jina la Yesu. Nitakupa pia namba ambayo utaitumia, ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Vodacom 0762 282 439. Karibu sana, na Bwana Mungu akubariki sasa na siku zote. Amina.